wale wanajua hakuna sababu nzuri ya kumdharau mtu, kwa sababu unayemdharau huwezi kujua ndani yake amebeba mambo mangapi ya utukufu kwa habari ya maisha yako. Ya, na hiyo iende kabisa, hiyo itapaka iende mpaka kwenye wadada wanavyochagua wanaume. Inatakiwa iende kote huko, ili kwamba ujue kwamba kuna watu unaweza ukawa unawadharau leo kwa sababu hawana motisha za kimaisha, za mavazi au za simu au za viatu.